Leo tumekuja kwa hafla muhimu sana kwa taifa letu. Kwa kimombo inaitwa National Integrated Identity Management System. NIMS. NIMS. Hiyo ni maana yake ni ile nambari ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa mara ya kwanza serikali imetambua umuhimu ya kujua ni watu wangapi ambao wanaishi Kenya ambao wanahitaji huduma. Ndio sababu imeamua kumpatia wewe namba. Ili jue wewe uko wapi? Unafanya kazi gani? Hali yako ya kiuchumi iko namna gani? Na kadhalika. Ili iweze kupanga vizuri kutoa huduma kwako. Hii ndio maana ya hii. Wewe kama mama unataka kupika chakula. Iwe ni ugali, iwe ni wali. Kwanza unaanza kujua ni watu wangapi ambao watakula leo. Hiyo ndio itaamua kiasi gani ya maji utaweka. Na unga. Na kama hata ni wali na mchele. Sio? Na leo mimi niko na midomo kama sita ya kulisha. Sio ninaamua kiasi ya maji ambayo utaweka, sio? Hiyo ni muhimu sana. Ni sababu serikali mpaka ijue ni wangapi ambao inataka kulisha. Wangapi ambao watahitaji huduma ya elimu? Wangapi ambao wanahitaji matibabu? Wangapi ambao wana njaa? Wanataka ugali na wali na chapati. Yote itaweza kufanyika kama serikali imetakuwa na mbinu ya kufanya haya. Ndio sababu hii mradi ambao mnaona imeletwa hapa. Na vile Bwana Mshero amesema, Kenya ni moja ya nchi tano ambayo umetangulia hii mpango. Si mnajua ulimwengu inazidi kubadilika. Tumekuja zimekuwa sasa dijitali. Zamani tulikuwa analog. Sivyo? Kwanza hapo mbeleni za kabisa kulikuwa unafanya Mombasa, umewacha watu zako kule Kisumu, unaandika barua. Mtu anabeba hiyo barua na kimbia naye mpaka Mazeras. Mwingine anapata Mazeras anaenda naye mpaka Mariakani. Mwingine anatoa Mariakani mpaka Samburu. Kavi namna hiyo mpaka hiyo barua itafika Kisumu. Baadaye wakaleta magari. Ikawa sasa barua inaenda na gari. Zamani mimi nilikuwa nikiwa mtoto mdogo kule nyumbani. Anku yangu alikuwa naishi Mombasa. Akaandika barua inachukua wiki moja kabla haijafika. Ndio barua imefika. Na hiyo imekuja kwa haraka. Alafu sasa vile mama ambaye ameandikiwa barua anaita mtu ambaye anajua kusoma. Kumsomea hiyo barua. Nataka kujibu bwana yake anaita mwingine vile vile anamueleza na jamaa anaandika barua. Angalieni kule tumetoka. Sasa wakati huu barua unaandika kwa simu tu. Uko na simu hapo, unashika, unaweka SMS. Alafu unafinya, mara moja imefika kule ambayo unapeleka. Mambo ya posta sasa imeenda kwenye museum. Mambo ya PO box sasa imeenda kwenye museum. Sasa tumekuwa digitali, tumetoka kule kwa PO box. Ada simu ilikuwa ukitaka kupiga simu yuko moja tu pale au yuko call box. Na kwenda unasubiri mpaka jamaa amalize. Ndio uingie pale ndio alafu uvingirishe. Haya mimi hapa ni Omar Mwinyi. Nataka kupiga Nairobi namba 250. Anaambia basi weka chini subiri. Alafu wewe unasubiri akishapata yule jamaa alafu anapiga ngiri ngiri ngiri.
anakupatia basi bwana mwenye yuko hapo ndio ongea. Na yeye anasikiza yale maneno wewe unasema. Siku hizi unafanya hiyo simu ndio posta ndio vile vile ni simu na vile vile ni benki. Unamwambia mwenzako pande ile nitumie mimi M-Pesa. Si unajua kwa M-Pesa? Anakwambia baada ya dakika 5 pesa iko hapo. Sisi namna hiyo. Ndio sababu serikali hii imeamua kukua mtangulizi. Hii nchi zingine zitatufuata sisi kama Wakenya. Nimejua wengine walikuwa hawajaelewa vizuri. Ndio sababu wengine wamekimbia mahakamani. Ati wanapinga. Mimi nauliza wanapinga nini? Dada mahakama nasema ati hiyo sio ni lazima, sio nini? Ikiwa kama kungekuwa kitu ambacho natakana iwe ni lazima ni hii. Lakini hata wale mahakama wetu bado hawajaelewa. Wao vile vile bii maneno bado hawajajua vizuri. Kama mimi ningekuwa jaji huko ningesema hii kitu mpaka iwe ni lazima. Manake hii ni kitu imeletwa kusaidia wananchi. Ati si wananchi bado hawajaelewa nini? Ati sisi tutakuwa na shida. Sisi kama ni wafugaji, sisi wengine wameenda kutafuta maji na mfugo kwa na ng'ombe. Hiyo sio shida. Kama hujachukua leo utachukua kesho. Au siku nyingine. Lakini serikali ilete hii kitu kwa sababu gani? Ati ilete kudhuru wananchi. Nani anapata faida? Hii imeletwa kusaidia ndio sababu mimi mwenyewe nimejitokeza. Na nilimwambia Uhuru mimi nitaenda. Akaniambia mimi yeye naenda huko Machakos. Haendi Kiambu. Na akaniambia mimi vile vile nisiende Kibera au Bondo. Sasa Kalonzo ameenda huko Murang'a. Na Mudavadi ameenda Kajiado. Sawa. Na Ruto aende Kakamega. Unaelewa sawa? Ili ionekane ni kitu ya kitaifa. Sio kitu ya kikabila hapa na pale. Ili Wakenya wote wajue. Sasa mimi nikuja hapa kama kupiga mbio. Ile mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia. Sikuna jambo. Ndiyo sababu mimi nimekuja na ninasema mimi nitakwenda Mombasa, maneno Mombasa ndio nyumbani. Nataka watu wa Mombasa waingie yote ndani ya hii kila mmoja awe na nambari ya huduma ili aweze kupata huduma. Baada ya hii kutakuja na ile mradi mwingine ya kufanya hesabu. Nataka mara hii kusikose kumtungi yote ambaye atakuwa amekosa kuhesabiwa. Nataka tujue watu wangapi wanaishi katika taifa letu hili la Kenya. Ndio sababu tutafanya mpango ya maendeleo siku zijazo. Tujue tuko na watoto wamezaliwa mwaka huu, baada ya miaka 6 watakuwa wanahitaji kwenda kwa darasa ya kwanza. Kazi hii itakuwa kwenye nasari. Kazi hii itakuwa kwenye sekondari. Kazi hii walikuwa nataka wengine kuenda kwa vyuo vikuu. Na hii dadi hii itakuwa natoka kila mwaka kuja kutafuta kazi. Hii ndio serikali inaweza kupanga maendeleo vizuri zaidi. Na hiyo ndio inaitwa foresight. Ndio sababu tunafanya haya yote. Sasa Kenya hii ugonjwa ambao umekuwa mingi sana ambao umeathiri maendeleo yetu, ni mtu akiona kila kitu namna hii anatafuta achukue nini hapo. Wapi kitu gani iko pale ndani kwangu? Kila mmoja anaangalia tu tumbo yake. Tumbo yake. Hiyo ugonjwa ndio tumesema vile vile tunataka kumaliza. Ili Kenya iweze kuendelea iendelee mbele. Kenya imekuwa inacheza kwenye ligi ya nchi zile ambaye kuna ufisadi kubwa zaidi.
Katika ulimwengu hii kuna nchi ambazo zinaongoza zinajulikana katika ile inaitwa Transparency International Corruption Index. Zile nchi ambazo ziko ni mashujaa zaidi, kuna Bangladesh, kuna Nicaragua, kuna DRC Congo, kuna Nigeria na Kenya vile vile imeingia katika hiyo ligi. Tunataka kutoa Kenya katika hiyo ligi. Mnakubali tutoe Kenya huko? Sisi tutoe Kenya. Sasa hili tunataka kutoa Kenya. Mwingine anafanya kazi ya bure, mbunge atakwenda kuleta sheria, kubadilisha sheria kupunguza uwezo ya wale ambao wamepewa jukumu ya kupigana na ufisadi. Huyo mbunge akili yake ni timamu? Hiyo akili yake ni timamu kweli? Semeshiko ni wendazimu huyo. Wakati watu wako ndani ya vita dhidi ya ufisadi, wewe unaona ati wewe sasa upunguze nguvu ya DPP, punguze nguvu ya DCI, uweke umpige pingu, ila sifanye kazi yake. Hakuna mtu ambaye ametakiwa. Bora uchunguzi inaendelea. Kama uchunguzi inaendelea na wewe umeanza kulia, hii uchunguzi inalenga mimi. Nalenga mimi. Nalenga yeye wapi? Hakuna mtu ametaja jina yako. Kama unajua wewe ni mmoja ambaye ameiba, ingia kule mara moja. Ukiona jirani ananyolewa, nataka wewe ufanye nini? Tia maji, la sivyo utakuja kunyolewa bila maji. Sio? Kwa hivyo sisi kama Wakenya ambao wanataka kuendelea kuwa na nchi safi, pale ambapo utawala umekuwa bora, tunaunga mkono vita dhidi ya ufisadi ili nchi yetu iwe nchi safi. Mambo yote iwe natembea kwa njia ya safi. Sio sawa sawa? Kwa hiyo mimi siku ya leo nimekuja na mimi nitakuwa wa kwanza kujiandikisha hapa nipate huduma namba hapa Likoni. Hapa Likoni, sio? Na tumekuja na mambo mazuri Likoni. Si kama ile shida ilikuwa Likoni mara ile nyingine. Manangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Kilinguruma Likoni kikatiririka, walifasinja wote walifia baharini. Tuliona hivyo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini. Asante. Thank you so much. Wapi makofi ya our chief guest? Can now the ushers bring the branding, the t-shirts, the ushers to bring